Ndio. Leo tutajifunza hatua kwa hatua namna ya kubadili password ya wifi yako. Kwa wale ambao mnatumia wifi za Airtel, huko ndo tutadili sana kwa mnaotumia wifi ya Airtel. Na leo nitawafundisha njia rahisi, njia simple, yani ukitumia njia hii itakurahisishia kubadili jina la wifi yako na password ya wifi. Naomba twende hatua kwa hatua na mpaka mwisho. Usiniache nibaki peke yangu kwenye video hii. Bila kusahau, naitwa Mr. NJ Smartnet, natokea kwenye kampuni kubwa NJ Smartnet. Tunajihusisha na uuzaji wa wifi na sana tunadili na wifi za Airtel, na kuletea wifi nzuri, haiwi slow, yani inakuwa ni unafanya kazi. Kwa wale wafanya biashara wote, nipigie kwa namba zangu nitaweka pale mwisho, then nitakuletea wifi nzuri, utajutia kuitumia. Haiwi slow, haina siku kugandaganda, hamna hicho kitu. Kwa hiyo naomba tuende hatua kwa hatua tumalize zoezi letu. Tunaanza namna zoezi letu na mada yetu ya leo ni namna kubadili password na jina la wifi kwa app ya TZ Link kwa simu yako. Tutatumia application ya TZ Link, na application yenyewe utaingia, kwa wale wa Android utaingia kwenye Play Store, wale wa iPhone utaingia kwa App Store. Utaidownload application yetu ambayo inaitwa TZ Link. Baada ya kudownload application yetu, then wakati unafanya hatua hizi hakikisha wakati unafanya hizi hatua hakikisha uko connected kwenye wifi ambayo unaibadili jina ama password yake. Yani simu unayotumia kisha umeiconnect. Ukisha download application itaonekana kwa mfumo huu unaoonekana hapa. Yani hii ndio application yetu kama inavyoonekana hapo. Then itakudai username, itakudai na password. Sasa basi, username na password ni zile starting ambazo unaingiza kwenye hiyo app, then uingie uaccess ile wifi yako. Basi username utaandika admin, alafu password utaandika admin, na hakikisha zote username na password umeandika kwa herufi ndogo bila kuvuka mstari. Ukishamaliza uta log in, utabonyeza hapa kwenye ku log in hapa. Ukishamaliza utabonyeza kwenye ku log in, then itakuingiza kwenye hatua ya kwanza kabisa. Utaenda kwenye wifi setting. Wifi setting kama inavyoonekana, nimeizungushia duara hapo, hiyo ni wifi setting. Ukishagusa hii wifi setting itafunguka kwa namna hii. Sasa router za Airtel zina 5G na 4G kwenye sehemu moja. Yani maana yake kama simu yako haisupporti 5G utapata 4G, na kama simu yako ina support zote basi zitaonekana zote kwa mara moja. Utachagua wewe uconnect ipi. Basi sisi tutaanza kuifanyia kazi 4G hii ambayo tumeizungushia hicho kibox. Then ukishafungua application itakuleta hapa moja kwa moja. Sawa? Utaangalia hapa kwenye huu weupe, unaona kuna rangi nyeupe alafu huku kuna kama ka blue. Kwa hiyo itakufungukia hapa kwenye nyeupe. Utaenda kwenye SSID. Hii SSID ndio hii niliyoizungushia duara jekundu. Hii SSID ndio jina la wifi yako. Jina la wifi utaona limeandikwa hapa. Hapa ndio utaona jina la wifi yako. Then baada ya kumaliza hii jina la wifi utalifuta. Ukishafuta utaandika jina lako. Kwa mfano, nataka wifi yangu isomeke NJ Smartnet. Basi nitafuta, then nitaandika NJ Smartnet. Basi tukishamaliza tunaenda kwenye password. Password ni hii ya chini yake, na yenyewe nimeizungushia kibox cheusi na imeandikwa wifi password. Then utabonyeza hiki kijicho hapa, utaiona hii password imeandikwaje. Haitaonekana katika vidoti, itaonekana kabisa kwamba imeandikwaje. Sasa utaweka password ambayo wewe unahitaji uone mteja ama mtu akisearch wifi yako akiona ile jina, basi unamwekea, anaweza kuaccess. Then unaandika password yako hapa kwenye hivi vidoti. Unafuta hii, then unaandika password yako wewe unayohitaji. Baada ya hapo sasa, ukishamaliza utabonyeza hii submit. Utabonyeza submit, alafu itakuletea message, itakwambia confirm, then una confirm. Utasubiri ita confirm. Baada ya hapo itaku log out.
Ikikulog out itakupeleka mwanzo kabisa kama tulivyoanza. Utakachokifanya wewe uta login upya, then ukisha login upya itakufunguka kama kawaida. Halafu sasa tunaenda kubadili 5G. 5G yetu ni hii, nimeizungushia kibox. Kwa hiyo badala ya kugusa hapa juu kwenye huu weupe, utagusa hii 5G, huu weupe utahamia kwenye 5G. Hatua ni zile zile kama tulivyofanya mwanzo. Utakuja kwenye SSID ambayo ni SSID yetu ni hii hapa ya 5G, then utabadilisha jina la wifi, utabonyeza hichi kijicho kama kinavyoonekana, utaiona password ya 5G, then utabadilisha kama kawaida, utagusa submit. Ukishagusa submit, basi itakuletea message ya kuconfirm. Utaconfirm, then utakuwa umemaliza kubadili jina na password yako. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa mfano kama ulikuwa umeconnect kwenye 5G, ukimaliza kuibadili password itakulog out automatically. Kwa hiyo wewe utakuwa haupo tena. Utakachokifanya, utaisearch upya wifi yako. Ukishaisearch, utaona lile jina ambalo ndilo uliloandika wewe kwenye wakati unabadili password. Kwa hiyo utagusa, utaingiza password yako ambayo wewe unahitaji.